kia mwisho. Doka todu MC uguetuo madhege ni murata wakwa na ni mutongoria wa bata na riria ndirirwa riruo ni ucuwe dauga showe ucio wa muririo na kodiageire na kanyaga gucemania nake reke njuke ndimugire uhoro tondu ni amuririe wega ni ukia mwathirire mugeni Reverend Gitari wa Uganda wa makavo ni meda ukuhura ona ni mara nyonya thina muno gukugia mwathi kia mwathi na kia dai riria dari dio ha kia nyaga niyo ya hotere dio muno ni makavo dari na thina muno na assistant chief wa kia mwathi na wa kia dai na twa mtarawira na chief weta go bidan dege mwaura mutigaire kwa ni hali athumaita na family yake iria ngiri kuria kia jiro na ni twa na thina muno ni muno wa makavo kia mwathi kia dai na diyo kani madhiri na madhiri ya kana badu nidira hura ni na johi yono muno kati huo nidira rute tewira muno na muno wako hurana na johi na nyinaga shabwa nake akagaji ya kusharia imuanashi tusia hii boy child ali addicted kugaji ya kumashoki ya raini na diyo tunauliza wale ambaye sasa wako ile kazi rigadi Gachagua alifanya mwaka mbili ya kupigana na pombe ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama mtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame. Isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi, watu wamenizungumzia leo asubuhi. Oh, kiongozi wetu tangu waza kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe. Ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye mnaumiza, mnaumiza watoto wake. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata bwana Ndevu Ajiru amesema hata rais hatu na shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka tatu, zile ahadi alipeana afanye nini, atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Senator Murango na Sheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa, ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndo hapara kuendemosho kelie gado ni wira mwega wa kahoa murutaga kahua kafara guwe ni kona abe mudiri wa Kenya. Na kumare ya dari guku, githo makianya ka form 1 to 6. Na didiu kumana